Yeah. Your Excellency, mimi nataka niseme machache. Yothura Winja. Kawono to. Wadono ndo wajikik matdonje itandere wiji. Bende uye. Bende uye. Yothura untie. Jokanyanam timim. Jokanyanam tiolola. Your Excellency, that's a sign of peace. Aya, wa watch Martin. Your Excellency Uhuru Kenyatta, the people in this area had already domesticated your name. When you go around Nyanza, they don't call you Uhuru. They call you Ouru, which is O-U-R-U. So you are part of this community and feel at home. The second issue that I'm asking you, Your Excellency, leo serikali nzima iko hapa Kisumu. Serikali nzima iko hapa Kisumu. Na vile saa zingine unaenda kule Mombasa, unakaa siku saba, siku kumi, sasa tunakuomba pia ukirudi, usiwe na safari ya siku mbili. Ukae siku kumi, ukule ngege, tukupatie mambo nyingi ambayo inatoka kwa sehemu hii, uende kule Migori, mpaka Odiado, mukiwa na the People's President. Na saile unatembea huku Kisumu, Raila pia atembea huku Kiambu. Alafu nijui ya kwamba Kenya imekuwa kitu kimoja. I just want to say this in conclusion, Your Excellency. Kenya has never been the way it is today for a very long time. And the people of Kenya believe in what you and Raila Amolo Odinga are trying to do for the people of this country. Other than the constitution which was made in 2010, this initiative between you and Raila Amolo Odinga is going to be a game changer that will be remembered for centuries to come in the Republic of Kenya. So I hope that you don't look back, move forward and backward, never. Mambo ya 2022 ni mambo ya Mungu. Tunaangalia ni mambo ya Mungu. Lakini tunaona dalili ingine hapo, wewe ndio unajua. Na mimi sitaki niulizwe. Na Mheshimiwa Ruto anasema yuko hapo katikati. Lakini 2022 wewe unajua. Karibu sana Rais Uhuru Kenyatta. Asante sana.